Alikat tena ameshika, si ndio? Ameflash, si ndio? Acha tumpigie tusikie. We. Sishike seme flash sana. Hello. Yes. Ni aje? Poa. Ni Telvo. Aha. Ni aje, umeshindaje? Poa, kwani kuna namba ngapi? Ah, hii ni namba ya beshte yangu. Hello. Hii ni namba ya beshte yangu. Aha. Yeye ndiye ako na credit, nilisikia tu kukugotea. Oh, amebali nini? Haya. Ni kuna siku nimepita FB nikiwa na best yangu. Akacheki picha yako. Eh? Akaniuliza wewe ni nani? Aha. Si mimi nikamwambia tulisoma na yeye. Eh. Akasema amekulike, ni boy. Aha. Amesema amekulike. Na kwao ni mapesa sana. Amesema hata kama nilimwambia unaishi Mombasa. Akasema fare sio shida. Uko na pesa kila kitu. Anataka mumeet. Telvin. Which one? Kwani wewe unajua Telvin mgani? Najua mwenye tunasoma na yeye. Hapa mwenye tulikuwa na yeye jana class. Ah. Alafu kuna Kelvin mwenye okay anafanya marketing. Ah. Kuna okay najua Kelvin ni kujua. Haya, Kelvin mwenye tulisoma na yeye Kigoe. Ulikuwa unakaa nyuma yangu. Siwezi kusahau. Ulikuwa unakaa nyuma yako. Ulikuwa unakaa nyuma yangu. Form 4 umesahau for blue. Oh, umenikumbuka? Sasa ni ya WhatsApp. Ni ya WhatsApp. Hebu tuweke kiako. Sasa si unakumbuka sauti yangu? Siwezi danganya mtu mwingine, namba yako niko nayo. Sheti. Na unanidanganya. Ni mimi I want to see you clearly. Ndakutumia after tumemaliza kuongea na wewe. Aha. Sasa nilikuwa nasema wewe beshte yangu. Amesema ada kukumita, amekulike yani. Ni boy amekulike. Amesema fare sio shida, pesa sio shida. Hapo side gani? Yuko Kisii. Mimi niko naye. Nilimwambia uko mbali. Aha. Akasema haina shida. Yeye ataketa kila kitu. Kwani niliongea niliongea siku gani? Sasa ni beshte yangu, tunakaanga na yeye. So umesema aje nimpe namba yako, si ndio? Mpe. Oh, ndampea. Anaitwa Kelvin. Sawa. Sasa mtamit amesema pesa sio shida, kila kitu sio shida. Mumit tu. Sawa. Text WhatsApp. Sawa, ndakutext WhatsApp. Sawa, fanya chini kwa niweka simu kwa moja. Sawa. Poa. Yele.